Walikuwa wananitukana, wananiambia ati haribu nyumba yako tu. Nyumba yako ndio unabomoa. Nikamwambia sasa mtu ameniumiza hivyo ni nyumba gani nabomoa? Mnataka nirudi hapo niuliwa ama? Sasa nauliza utumishi kwa wote inamaanisha nini? Juu mimi naonanga inamaanisha mtu yote akiwa na shida inamtumikia. Lakini juu alisema ati hawezi shikwa juu ni askari, hawezi shikwa haraka. Kwani hao wengine wanashikangwa si watu wamezaliwa kama yeye? Mimi nataka ashikwe apelekwe kotini. Naitwa Janet Mbesa. Mimi ni mama watoto wawili, mmoja anaitwa Imani, mwingine anaitwa Tiffany. Huyu wa kwanza anaishi na mama yangu nyumbani. Niko na huyu sasa. 2016 nilipatana na Robert Muthama. Tukaanza kupush. 2017 akaja akanioa. Nikapata ball mwezi wa 8. Tukakuwa tunakaa na shida tu. Ukisema shida gani? Shida ananigombanisha. Nikiwa na mimba miezi 3 mwezi wa 10, 2017. Alinipatia pesa nikaenda kufanya shopping. Vile nirudi kwa nyumba, usiku ikafika tukalala. Alikuja usiku akiwa mlevi. Anaanza kuniuliza, unga ulinunua pesa ngapi? Sasa aliniamsha. Nikamwambia, sukari umenunua pesa ngapi? Namwambia. Sabuni pesa ngapi? Nikamuuliza, sasa hii supermarket hapa hainanga risiti. Alikuwa anataka risiti. Hainanga risiti, wanafanyanga na calculator. Mbona unanibebanga kama wafungo unakuanga nao hapo ndani? Sasa alianza kunichapa. Akanikalia tumbo. Ananiambia ataka hiyo mimba itokee hapo kwa hiyo kitanda. Nikapiga nduru. Vile watu walikuja kunisaidia. Alikuwa anakupiga ukiwa tuna mimba hiyo? Akanikalia, anasema anataka itoke. Anakukalia aje? Anakalia hiyo tumbo. Anasema hiyo bauli anataka itokee hapo nisiende nayo. Watu wakuja akaniokoa. Nikaenda. Vile nilienda kwa ofisi. Nikaambiwa niende nikalala kwa mama mwingine akanisaidia nikalala. Ukaenda kwa ofisi yao? Kulala hapo asubuhi yake niliamka nikaenda kwao. Kwao ni Tala. Nikaenda nikaelezea mamake kilichotendeka. Mamake alisema huyo ni kijana wangu lakini mimi alinishindanga. Mamangu naye nikampigia simu nikamwambia. Akaniuliza unafanya nini huko na hata wazazi hawajai kanyanga hapa. Hebu pande gari haraka ukuje nyumbani. Mamake alinipatia ngiri moja fare. Nikapanda gari nikaenda nyumbani. Nyumbani kwenyu ni wapi? Kwetu. Huko 7 Fox, huko Masinga. Nikakaa, akawa ananipigia simu ananibembeleza. Nikarudi tena kwake. Okay. Hapo nikujia nikarudi, akaniambia atarudia hiyo tabia tena. Vile nilirudi tukakuja tukakaa. Sasa Monday tarehe 18 ya hii mwezi. Nilienda Kikomba, nikakuja, nikaenda hapo idaseri ya polisi, kuna msichana best yangu anaitangwa Suzi. Namuonyeshanga manguo. Nilienda nikamuonyesha manguo. After kumuonyesha, tulikuwa tumepika lunch mchele na maragwe. Hakuwa ameacha pesa, alikuwa amenipatia 50 bob, nikanunua. Yenye ilibaki juu alikuwa anaingia job Kenyatta. Ilibaki mchele kidogo na hiyo maragwe. Nikarudi kwa nyumba. Alikuja saa 3 akiwa mlevi. Mimi nilikuwa nimelala na mtoto. Akaniita. Mimi sikuwa nimesikia, nilikuwa usingizini. Aliniamsha na slap. Niliamka nikiitana Suzi. Sasa kuamka nikiitana Suzi, ndiye alianza kunitandika sasa. Ananiuliza mbona unaniita jina gani? Akanichapa, akanitoa kwa kitanda, siku hata na nini na nguo. Akanipiga teke hapo kwa mdomo unaona. Hizo viatu za kazi. Na hizi za huku ilikuwa macho imefura, ilikuwa ngumi. Akaninyonga ananiambia leo nitakuua. Nikapiga nduru. Vile nipiga nduru, majirani ndio walikuja kuniokoa. Na sasa mtoto wako wapi? Mtoto aliamka. Mtoto aliamka nikamwambia wacha nichukue mtoto wangu niende. Nikatoka nikaenda na mwanamke mwingine, nikaenda idaseri ya police station. Nikaenda nikaripoti, nikaandikiwa OB. Nikarudi tena juu damu ilikuwa imemwangika sana. Nikarudi kwa ofisi hapo prison. Nikamwambia simu nisaidie tu munipeleke hosi. Wakaniuliza uko na NHIF? Nikamwambia sina. Akapigiwa simu akuja apeane pesa nipeleke hospitali. Alikuja hapo akaanza kunitoa na niambia atanitandikia hapo. Kwa polisi? Hapo prison kwao.
anataka kunitandikia hapo. Akaniambia toka uende ulale huko station, wanikujia asubuhi. Mimi si kutoka, nikamwambia achana na mimi. Ni nini unanishinda unanisumbua? Akaambiwa utamtandikia hapa, utamchapa tena, akaambiwa na askari mwingine. Akatoka akaenda. Vile alienda, mimi nikaenda kwa mama mwingine nikachukua mtoto wangu, nikaenda kulala kwa mwanamke mwingine. Kulala hapo asubuhi yake ndio nilienda kwa ofisi yao sasa. Hiyo ofisi yao industrial area. Ya prison. Okay. Wakubwa wakaniona, wakaniuliza umechukua B3? Nikamwambia sijachukua bado, lakini niko na OB number. Wakaniambia kitu ni ya police, enda ustaki huyu jamaa. Mimi nikapelekwa na madamu huko prison. Ndio walinipeleka polisi. Nikaenda nikaandikiwa P3, nikatumwa Nairobi women, kaenda nikatibiwa, nikarudi tena nikawaletea hiyo nini? Hiyo ya daktari. Kesho yake nikaamkia nikaenda Nairobi area kwa daktari mkubwa. Akaniangalia akaandika, nikarudisha tena hizo vitu. Kurudisha wakaniambia juu ni askari haizi shikwa kama raia. Tutaandikia mkubwa wa prison barua ndio ajue kuna askari anaenda kushikwa. Haizi enda kushikwa kama raia. Nikasema ni sawa. Mimi nikatoka nikaenda. Sikusikia wamenifanya vizuri, nikaenda kwa IPOA. Sasa naenda kuripoti huko. Uliona ni kama wanakuweka sana, wachukulii kitu seriously. Nikaitishwa na ambaye madamu alikuwa na kesi yangu, nikapeana. Akapigiwa simu na watu wa IPOA. Kwa nini ulienda IPOA? Nilikuwa naenda kustaki huyu jamaa. Sasa juu nilikuwa naenda kumstaki, wakaniuliza umeripoti police station gani? Nikawaambia hebu nipatie namba hiyo madam, nikapeana. Vile alipigiwa simu akaambiwa anisaidie, nikapewa makaratasi nimuletee. Nikakuja. Vile nilimuletea, huyo madam alikuwa na kesi. Aliniuliza, yani umeenda kunistaki hapo nimekataa kukusaidia. Nikamwambia mimi sikuwa nimeenda kustaki wewe, nilikuwa naenda juu ya huyu jamaa. Akaniambia, wakanirushia makaratasi hapo. Chukua uende ukasaidiwe na watu wa IPOA. Unaweza enda aje huko kuripoti huko na ulikuwa umekuja hapa. Mbona unaenda kuniharibia jina hapo? Madam mwingine akatoka hapo. Ona vile umeharibiwa sura. Nani atakuwa ukikaa hivi unaharibu nyumba yako? Mwingine tena akakuja. Ndio maana unachapwa na bwana yako wewe. Hizi vitu wanakuambia tu hivyo tu, wanaropokwa tu. Imagine walikuwa anakuja tu ananisomea hivyo. Nikamwambia pole kama nimekosa. Mimi nikatoka nikaenda nyumbani. Kesho yake ndio nilikuja sasa nikaandikisha statement. Vile niliandikisha nikauliza, mbona msiende kushika huyu jamaa na ameniumiza? Wakasema haizi enda kushikwa hivyo. Wakanipeleka kwa OC crime. OC crime akaniambia hivyo vile waliniambia. Kwa nini wanakuambia hizi shikwa tu hivyo? Sijui. Sasa mimi nikamwambia mimi naendea manguo zangu. Nikarudi tena prison. Vile nilirudi walinipatia watu wa maaskari wa welfare. Nikaendea nguo zangu. Au mnaishi huko prison? Nikachukua nguo zangu. Madamu akaniambia nikitoka huko nimwambie vile iko. Nilimpigia madamu yako na kesi yangu nikamwambia, "Madam, hii kesi naona tu ache iende kotini." Aliniambia, "Usiniambie, usiwe utanifundisha vile nitafanya kazi yangu." Na si umeambiwa na OCS utapigiwa simu. Akakata simu, nikamwambia ni sawa. Huyo madam anaitwa nani? Millicent. Millicent nani? Sijui wengine. Ako station gani? Idasweria. Okay. Na wewe unafikiria wajamshika kwa sababu yeye ni polisi bado? Si hajashikwa, nimempigia madam mwingine kamuuliza akaniambia amemwona asubuhi akitoka kazi. Ukienda kwa polisi ulikuwa una expect wakusaidia? Nilikuwa naona watanisaidia, lakini sasa vile walinipeleka hivi nikaona ni kama vitu anataka ishi hapo indasi pelekwe kotini. Juu walikuwa wananitukana wananiambia ati haribu nyumba yako tu. Nyumba yako ndio unabomoa. Nikamwambia sasa mtu ameniumiza hivyo ni nyumba gani nabomoa? Mnataka nirudi hapo niuliwa ama? Pale polisi ukiona hao ni wamama wanakuongelesha hivyo na wanafaa wakuwe wanakuelewa. Ndio nilishindwa. Ndio alikuwa ananiongelesha hivyo. Sasa nauliza utumishi kwa wote inamaanisha nini? Juu mimi naonanga inamaanisha mtu yote akiwa na shida inamtumikia. Lakini juu alisema ati haizi shikwa juu ni askari haizi shikwa haraka. Kwani hao wengine wanashikangwa si watu wamezaliwa kama yeye? Mimi nataka ashikwe apelekwe kotini. Apelekwe kotini aende tukakesie huko. Juu alisema yeye alisemanga yeye aongopi kushikwa. Aongopi hata kama ni kwenda kotini yeye aongopi. Aliniambia hivyo.
Hata hiyo siku alinipiga huyu mtoto, alikuwa ananiongopa. Alikuwa ananiona analia, anakimbilia mama mwingine anamchukua. Nikiendea manguo, alikuwa akiniona ananiambia, "Mam, twende. Baba atakuua macho tena." Mtoto ndiye alikuwa anasema hivyo. Na bwanako amekuongelesha? Alinitumia message ananiambia ati alituma mtu mwingine akamwambia niambie nikimpeleka kotini nimsahau na hata ile huyu mtoto. Akarudi akanitumia message akaniambia sasa imekuwa mimi naenda summon court. Utajua huyu mtoto utalea na nini, hata job itaisha. Mimi sikumwandikia kitu. Wewe unaona umetendewa nini? Hai, ameniumiza vibaya haki. Tunaona ameniharibu sura, mimi sikuangi hivyo. Hata nikinywa chai ilikuwa inapita tu, juu siku shona ilikuwa imefura. Na hebu nikuulize Janet, umesema alikuwa anakuchapa unarudi, anakuchapa unarudi. Navumilia juu ya mtoto. Mtoto ni mdogo, sina kazi. Nashinda nitaenda wapi, mwingine ako na mamangu nyumbani, siwezi mpelekea huyu nimpatie mzigo. Wewe mkikutana naye ulijua ni mtu pombe? Nilikuwa najua anakunywa, lakini si ile nilikuwa naona anaweza nichapa hivyo. Na alipokuchapa mara ya kwanza, ukuona tu uende, uhepe tu yani? Unajua huwezi jua. Ulidhani ata change? After kuchapa ni nini anakuambianga unarudi? Ananiambianga amechange, hata wewe rudia tena. Sai kama angekuwa na watch ungetaka kumwambia nini? Siwezi mwambia chochote. Unamuogopa? Naweza mwambia kama aliona ni vizuri alinipata nikiwa mrembo, aniharibu sura. Sawa. Nini unataka kwa life yako sasa? Naweza taka mnisaidie. Pali naweza kaa. Job cosmetics na pia Mpesa. Unaweza fanya job ya cosmetics? Nini ulikuwa umefanya kama kakosi hivi? Nilikuwa nimeenda salon. So unaelewa kazi ya salon. Na hata kaduka ka Mpesa unaweza fanya? Kifundisho naweza fanya. Mimi sijasoma ile masomo mingi, lakini vile imefika watoto wangu naweza lea kuliko ukuje ukue kiwetwe, mtu amekuumiza amekupata ukiwa mzima juu ya name of watoto. Nitalea watoto wangu hata kama ni kibarua nitakuwa nafanya. Lakini naomba kazi ya manguo kufua, si ndio? Sasa unaona ukichapwa nika unaweza enda kuripoti kitu tena kwa polisi. Kwa nini? Siwezi. Kama ni kuripoti naweza ambia mtu asipewa mama kesi yangu. Apatie at least mwanaume. Okay. Na siku nilikuwa nimefura, wananiongelesha vibaya, wananitupanishia makaratasi, enda ukasaidiwa na ipoa. Si umeenda kutustaki huko. Nikabidi tu nikamwambia pole, kama nimekosa pole. At least wanisaidie. Maneno yako ya mwisho kwa watu wenye wanachapwa, hata ikuwe ni wababa wanachapwa na mabibi zao ama mabibi wanachapwa na mabwana zao na bado wanaendelea kuishi, ungetaka kuambia nini? Nasema hivi, mtu kama amechoka na wewe, afadhali akwambie toka uende, kuliko kukuchapa kukuumiza. Okay. Na wewe sahi kama ungechange life yako, ni nini haswa ungechange sana? Singekuja kuolewa, ningekaa tu single mother. Hiyo vitu nimepitia, hii ni kifo nimepita. Mimi alikuwa niue. Okay. Sawa basi. Asante Janet. What is wrong, honey? I got scammed at the market. This wouldn't have happened if you used Gigi. Gigi is a huge online marketplace where you can buy and sell goods such as cars, smartphones, or even houses. Gigi is absolutely free. Gigi!